Karibu katika chaneli ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kurudisha majina uliyofuta kwenye simu, picha, video pamoja na nyimbo uliyofuta kwenye simu. Unaweza kuzirudisha kwa kutumia app moja inayopatikana Play Store, ambayo utaingia Play Store, utaandika recover. Recover dead contact. Ukishamaliza kuandika hapo uta search. Ukisha search hapo zitakuja nyingi, ila wewe utachagua hii hapa. Utashuka chini utachagua hii hapa, ambayo ukifungua muonekano wake ndio huu hapa. Uta download hii ambayo muonekano wake ndio huu, ila kwa vile mimi nishai download, nitabonyeza hapa open. Kishabonyeza open itafunguka hivi. Nitakuja hapa palipoandikwa start hapa, utabonyeza hapa. Kishabonyeza hapa utakuja hapa, nataka kurudisha majina niliyofuta, nitabonyeza hapa. Nitabonyeza hapa kurudisha majina niliyofuta. Kisha bonyeza hapo hivi itafunguka hivi, kisha nitayaona majina ambayo niliyafuta, ambayo ndo haya hapa. Nikitaka kuyarudisha nitabonyeza kwenye jina moja moja, au naweza nikabonyeza hapa click contact to restore. Naweza nikarudisha hii mpaka hapo, naona imeandikwa restored successful. Mpaka hapo naona hata jina lenyewe ulioni lishaingia kwenye line ya simu, au nikabonyeza hili nika restore. Mpaka hapo na lenyewe lishaingia kwenye line ya simu. Pia unaweza kuka restore, unaweza ukarudisha majina yaliyokuwa kwenye WhatsApp. Utaingia hapa utabonyeza hapa. Ukisha bonyeza hapo, unaweza ukarudisha majina yaliyokuwa kwenye email, kwenye Gmail, au majina yaliyokuwa kwenye WhatsApp kwa kubonyeza hapa, au Gmail hapo juu. Au unaweza ukarudisha tena picha, utakuja utabonyeza hapa recover file, picha, video au nyimbo, utakuja utabonyeza hapa. Ukisha bonyeza hapa utasubiria mpaka ifunguke, mpaka malize hapa mzunguko wake hapa. Ukishamaliza hapo utaziona hasa picha ambazo ulishafuta, muziki ambayo ulishaifuta. Unaweza ukaona muziki ambayo umeshaifuta, ambayo ndio hapa iliyoandikwa MP3, yote ni muziki ambayo nimeshafuta. Jinsi ya kurestore, na nabonyeza hivi, nagusa, naweza nikairudisha yote niliyofuta, na kisha nabonyeza hapa chini palipoandikwa restore. Kisha bonyeza hapo, nitakuwa na restore muziki yote niliyokuwa nimeifuta. Pia naweza nikakuonesha picha ambazo nishazifuta hizi zote nishafuta, hizi zote picha nishafuta hizi, na ninaweza kuzirudisha tena. Nitagusa picha moja moja, kishaigusa kisha nakuja hapa palipoandikwa restore na restore. Au naweza nikakuonesha pia video ambazo nishafuta hizi hapa, kwa mfano kama hii video, hata hii video. Jinsi ya kurudisha nayo, unabonyeza hapa kisha unabonyeza hapa restore kama unavyoona hapo. Ukishamaliza hapa kurestore, utakuja kuziona kwenye memory card. Utaingia kwenye file manager. Ukishaingia kwenye file manager, utakuja kwenye memory card, utaenda kwenye kipengele kilichoandikwa recover file
ambacho ndio hiki hapa. Utaziona nyimbo zote, nyimbo zile nilizokuwa nyimbo zile nimezirestore ndio hizi hapa. Kama unavyoona hapo, pamoja na picha nilizorestore ndio hizi hapa. Kama unavyoona audio zote nilizokuwa nimefuta ndio hizi hapa, pamoja na picha zote ambazo hizi zote ndio picha nilizokuwa nimefuta, pamoja na ile video niliyorestore ambayo mpaka hapo. Nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.